Na mtazamaji wa kituo chako nambari moja, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuja kutua hapa nchini kipindi chochote kuanzia sasa hivi, ili kuja kuwapea ujumbe muhimu viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na wafuasi wake, jinsi ambavyo watakuwa wanafanya mambo yao kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Odinga anatazamiwa kuweza kutoa katika uwanja wa JKI mwendo wa saa 4 asubuhi, kisha kuweza kufululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Kamkunji Grounds kuweza kufanya mkutano mkubwa, kuweza kuandaa wafuasi wake kwa minajili ya mkutano mkubwa siku ya Jumanne. Kabla ya kuweza kutua upande wa Kamkunji, Odinga anatazamiwa kuweza kupita vichorochoro vyote vya Nairobi ili kuja kuhakikisha kwamba wafuasi wake hawatishwi. Wafuasi wake wanamkaribisha na wafuasi wake wanaonana na baba ana kwa ana baada ya kuwepo katika taifa la Dubai kwa zaidi ya wiki moja. Odinga aliweza kuelekea katika taifa la Dubai mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, siku ambayo mwezi wa Ramadhani uliweza kukamilika kwa ziara yake ya kikazi, ambapo anatazamiwa kuweza kurejea leo kipindi chochote kuanzia sasa hivi ili kuja kupeana mwelekeo kamili. Ziara ya Odinga kurejea hapa nchini na kuja kipindi ambapo muungano wa Kenya Kwanza pamoja na muungano wa Azimio Moja wa Kenya, mazungumzo ambayo walikuwa nayo ya kuweza kuelewana ili kuweza kusitisha maandamano, uliweza mazungumzo hayo yaliweza kutibuka. Zidi kupiga subscription.